Last one. Is equals to 2. Number 3. 2 plus 2. Is equals 4. Number 3. Number 4. Is equals. Mom. Yes. That's how we mentioned. Daniel. He. Tatuone. Santa kumbuka kitu hapa. Nitajaribu. 6 plus 6. Hii ni rahisi. Si ni 12 bua sabu. Six. Eh, zote zinakuja? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ndika. Nivo? Eh. Wow. 1, 2, 3, 4. So, unafaa ku... Masomo inakupeleka vizuri. Eh. Mm. Sabu nafanya unaona butoni. Report card yako niliona last time au kufanya vibaya. Yaani unapita kabisa. Kwa hiyo unafaa uendelee ku mtengeneza chakula makula. Food. Ati tunakula. Unaweza kuwa muisi nje. Na si ujamaliza uma bado? Unaweza kula utamalizia baadaye. Mhm. Na wewe? Ya. Ah, mimi niko nazo. Mhm. Eh, tuombe. Si umejifunza kuomba shuleni. Tuombe. Ngeni mwache tuombe. Mungu nasema asanti kutuamsha leo. Nasema asanti kwa kutupea chakula sana ya Mungu. Hata nasema asanti mamangu akienda kazi. Mungu mamangu ili apate pesa ili za kunilisha na amenilinda vizuri. Mungu nasema asanti kwa kutupea chakula sana asubuhi Mungu. Nasema asanti kwa venye umetulinda, umenilinda. Umelinda mama angu na marafiki zangu. Mungu nasema asanti kwa chukwa chukuru zare. Amen. Sawa, kwa hiyo kula nyina kata amu mke wangu. Hey, na kuongelesha kwa simu. Nani wewe mwenye mnachati na yeye? Babe, tulia. Eh, hey, ah. Shika angalia. Wewe unafikiria mimi nakucheat? Mimi sikucheat. Sasa kama kuna umeshukuru umeshatoa. Ah, hey, na huyu nani mwenye umesave baby? Ah, ule. He, utakusema walicheat basi. Huyu ni nani? Kwa kazi. Come safe, baby. Sasa si ni rafiki tu kama ni rafiki tu wangu, rafiki wangu. Siwezi kucheat. Rafiki lazima come safe, baby. Haya basi. Hata na wapi na yeye? Yaani wewe tuseme tunakaa na wewe na kuvumilia mambo yote ili unanicheat. Haya basi chukua nenda muende mkae na yeye nishachoka huku sky tena. Tulia kwanza. Situlii basi. Tulia. Tumepata watoto wawili nawe lakini uone hivyo nimekuvumilia kila kitu. Watoto. Lakini bado unanichiti, si ndio? Sikuchiti. Nimechoka naenda kwa mamangu wako amenifukuza huko. Chukua. Kiuone hivyo. Ni kwa
Tulia. Okay, fanya hivi. Nisamehe, kazi nakosea. Watu wanakosea, unaona. Nishachoka hizo msamaha zako, staki. Na mwanamke akafika kwenda kwao, washavumilia mimi. Sasa mimi. Mimi naona kabisa tu ni kuache, nimekuvumilia mara ngapi? Okay. Niambie. Mara moja tu. Hiyo mara moja imetosha. Wow, skii, sijue mbuzi nini. Isha achoka, naenda kwetu unamwendea mamangu. Hata watoto wako unaweza baki na wao lea wote. Unga. Saini nini. Wapi? Wakati ya uleta kiti, yani unaona vizuri hatuna kiti, unataka tushike chai kwa. Rudisha huko. Weka chini chai. Inua kiti uweke hapa. Rudisha huko. Wacha kiti kae huko. Weka chai chini. Ndaleteo kiti. Siku ingine ukiletea babako chai, make sure unamletea na meza, sawa? You puzi spendi. Indo mnafunzwa shuleni? Jibu kwa maneno. Hapana. Indo mnafunzwa shuleni? Hapana. Songa hapa. Ikichu wako. Gonganisha na ukuta. Sefa ni upuzi kama yo. Hebu amba. Amen. Tukule. Hebu weka mkono yako hapo. Kula. Mama ino sijua alienda hapo. Wee, kwa shida gani? Kisa inasiju na kaji. Umechemsha? Kama umechemsha na baridi ama na moto. Mbona ni akaa baridi? Hata kama umpika chai vibaya sufuria nitakataa kukunywa. Hata ukitaka upike chai kama inakaa aje mimi nitakunywa. Unataka sati? Kama unataka uko na njama ya kunioa. Nyonyi watoto ni wakorofi sana. Jiangalie vimacho hivi. Chukua mandazi mpuzi. Amekula haraka. Jiona. Mpuzi kama mama yenu. Hawe vishwa zenu hivi. Msome mnitoa hapa. Msome mnipandisha ndege mnasikia? Hii ujinga yenu hii. Iwafanye msome mkoja mnisaidia siku moja. Ni wapuzi sana. Nasikia? Kama kondo. Then enda nje ya simu. Shika chai. Na mbona leo unakaa kukasirika? Sijakasirika. Huko saa, uko na shida gani? Kwani mama alienda? Mama. Mama.
Mama atarudi. Enda nje ucheze na wenzako. Nataka kufanya shughuli zangu hapa za kazi. Waenda bali. Ah, watoto ni wajinga kama mama. Wanafikiria ati mama atarudi. Arudi. Na wa next month tena. Ndio uzuri wa kukua, single. Yaani kwanza mizaga mu na ngoja kwanza nianze ku napandisha na shukisha, Eh, sasa tarehe. Narudi kwa kijana. Kwa sahi ya nini? Kwa bachelor zangu.